Okumba. Okumba. Amka uende shule. Mimi ni mgonjwa. Ati nini? Hakuna. Lakini wewe dadi, mbona umelala? Pardon. Sijaongea. We. Arakisha kunywa chai uende shule. Idiot. Wala amejikosea akaniamsha. Amejikosea akaniamsha. Wewe wale wenda kunywa chai. Kila mtu ataamka. Si akuje pia tupigane. Mnakula mkate na finyo, mimi siambiwe na mtu. Yani kuulize hapo na madharau imefika. Madharau imefika hapo Ukumba. Idiot. Yeah.